Wewe kwa nini unawatesa wanaume? Kwa nini unawanyanyasa? Wamekwambia nawatesa? Sana. Tena sana. Alafu unang'ang'ania madaraka. Na kuuliza uko tayari kufa? Kama utaki kuachia zuka. Na kuapia na mizimu yangu ya nguvu. Utakufa. Nisikilize mzee. Mzee, zuka ni yangu, siwezi kumwachia mtu. Eti zuka ni ya kwangu, siwezi kumwachia mtu. Zuka ni yako, utaki kumwachia mtu, sio? Imeng'ang'ania. Sasa nasema hivi, utaacha. Nasema achia zuka na utaiacha zuka. Siwezi mzee, siwezi. Siwezi, ya? Siwezi. Utaweza. Usalama wako, naomba uiachie zuka. Kinyume cha hapo nitakuua. Mbea nikifufa, sio kuiachia zuka. Nitakuua meno nje huku unacheka. Utakufa. Utaacha. Tena nakwambia utaacha. Jamchamu sana. Sawa. Achia zuka. Tena nitakuua na kuua huku meno nje unacheka. Sio unang'ang'ania. Mimi nataka nikalie kiti cha zuka. Swala hili moja tu la mfalme wetu Moi. Sawa, tutampataje? Zuka! Zuka! Safi sana. Nimefurahi sana kuona nyuso zenu zinafurahi sana wanazuka. Lakini kilicho tuleta hapa kuhusu mfalume wetu Moi. Moi hivi sasa amepotea. Na hajulikani wapi alipo. Sawa jamani? Sawa. Asanteni sana. Na mimi ndio mzee pekee katika himaya hii ya Zuka. Mimi nimeamua kuitisha kikao hiki
mbele ya mzee mwenzangu huyo ili mimi niongoze Zuka. Wewe. Aha! Naomba tusikilizane. Naomba niongoze Zuka, nitawafanyia mambo mazuri sana. Wewe kama sio mzawa wa familia kina Moyo, usiwi kurisi ufalme. Kwa kweli kabisa. Funga domo lako. Domo litakuponza hilo. Mbele za watu. Nani amekwambia utamke kinywa chako maneno kama hayo? Nani? Mimi ndo mzee pekee ndo mwenye uwezo wa kutawala hapa. Au sio bwana? Haiwezekani. Nasema hivi, kikao na kivunja, muelewe hivyo. Mimi natawala hapa. Sitaki mtu akiniwe. Nalijua hilo. Kwa nini wanapinga? Kwa nini wanafikia mzozo mbele yangu? Sasa nasema hivi, nasema hivi, hata wewe mwenyewe naona unanichanganya kitu changu. Nasema kikao na kivunja na mimi nasusa naondoka, lakini mimi ndo mtawala wa Zuka wewe. Mimi ndo mtawala pekee hapa. Kwani nani tuondoke? Sasa kabisa. Wanazuka wenzangu, Moi ndo ndugu yetu. Ndio. Inatubidi tupambane ili tumpate. Sasa. Tutaongea na mzee Indi ili mradi tujue nini. Zuka. Ya mababu na mababu, mwanzo kwa linda watu wa Zuka mbaka kizazi cha sasa. Mi mwanenu nipo mbele chingu cha binti Zuka. Nomba mtusame kama kuna kosa ulete tulolifanya. Kwa ni Zuka ya sisa nitafati ya Zuka ya zamani. Hey, babu, mkulu mzukuru wa binti Zuka. Mi mwanenu nipo mbele, nomba mtusame. Kapata siku mbili sasa kangu ndiye anaumwa. Na si je ndamtibiaje? Kwenye ndo tegemezi peke tunaotegemea. Naomba mtusaidie. Naomba mtusaidie mizimu. Wakifolga utawala Zuka. Hei mwana kifalme. Minza. Najua kwa mwana haja na umu. Na najua kwa mwana kwa mwana. Hayupo na yupo na mwana. Lakini hiyo hiyo shika. Ndiyo turushu tosha. La kumponya kwa kwa hana. Nenda watakuta mti wa mpaula. Chukua mwana yake. Na uyapange. Uyatia mwetungu. Changanya maji. Mpeke kwa hana. Na kwa mwana.